Seneta wa kaunti ya Kiambu Karugo Thano amemwonya vikali Rais William Ruto dhidi ya kufanya mkutano na seneta wa eneo la Delaware Chris Kuhn. Hii ni baada ya mwanasiasa huyu kuwasili kutoka Marekani na kukutana na kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanatabiri huenda seneta Chris Kuhn anapanga kufanyika kwa salamu za handshake kati ya Rais William Ruto na kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga. Mwakani wa 2018 seneta Chris Kuhn alichagia pakubwa kufanyika kwa salamu za handshake baina ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza akiwemo seneta wa Kiambu Karugo Thano wamemtahadhari Rais William Ruto dhidi ya kufanya salamu za handshake na kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga. Chris Kuhn amezuru hapa nchini huku mipango ya mazungumzo baina ya viongozi wa mrengo wa Azimio na mrengo wa Kenya Kwanza yakiendelea.